Welcome to my channel Macdindoz. Please kama unataka sai trick inaanza 5. Una book sai na 350 then nakupea trick. Trick yenyewe ni sure iko na straight win, haina lose hata moja. Na wale wase account management nafanya sai na offer free account management. Kama da account management iko na kufanyia nimeacha namba yangu kwa comment hapo, una ni WhatsApp sai. Then akufanyia. Please nukikuja WhatsApp, please unakuwa active. Sero una text, then unaenda. Ukikuja WhatsApp, please unakuwa active. Please, kama unakuanguja subscribe, please I beg you subscribe. Please subscribe, sometime na uwa na post trick. Please, kwa wale wanataka kubook trick inaza 5. Trick inye inaisha saina usiku. Please, kama book sai. Wakati na kupena 350. Ukikuja after nimepea, after 5, napeana na punch. Kuja sai na pena 350. Kwa leo sawa account management sai niko free. Kujeni sai. Mwuzi kuja usiku wakati ninakuwa nimeshikika na account mingi. Please kuja sai. Kama da account management kuja sai. Please subscribe. Ni machana namba yangu kwa comment hapo. Una DM tu sai. DM sai ni kufanya. Kama unataka trick, una DM tu sai. Kama unataka account management, una DM tu sai. Tunabonga tu sai. Niko active. Please subscribe.